hapa kuna Honda Vezel Hybrid ya red. This one here unapata na around 2.7 million. Yeah, unapokea na gari safi sana. This one is locked. Yeah, kidogo amefunga. Then kuna gari kingine hapa yenye mimi mwenyewe personally I feel it is overpriced. Not here in the showroom, but showroom zote hapa Kenya watakuzia 1.9 million Kenya shillings. Sawa. Alafu this one is the RS version, so this is sport version of it. Cha tuchungulie ndani. There's no much difference na hizo zingine. I don't see the sportiness. They call it RS. The only thing yenye nakubali nayo ni this 7-speed manual transmission. Sawa sawa. Display ni kakubwa, kako sawa. Some very nice quality seats kama hapa hivi. So this is nice. Yeah, kama utaki GR ama the sport version of it, angalia wanasema Auris RS. Kama utaki hiyo, kuna hiki kawaida, hii utapata na 1.8 million. Sawa sawa. Yeah, among other cars, gari ziko nyingi sana. Unaangalia hizi, kuna Note Ipower, kuna Vezel kingine hapa, kuna Mazda Atenza. Hii ni ya 2016 ama 2016, I think this is the 2016. Then kuna hii ni Mazda Atenza station wagon. Acha tukaangalie kama iko wazi. Naangalia venye kako fiti. Wale watu wapendi fielder, then unaweza kujia hii gari. Unaangalia kuna some very nice alloys hapa hivi. Mhm. The interior of it nakaa tu poa. Look at the interior, it is nice. Aha. The seats somehow very nice, but see leather, so I don't know how you feel about that, but generally I think it is good. Ndio hii hapa the sedan version of it. Yeah, unaangalia hii ni station wagon. Mhm, karefu. Hii ni because of boot space, alafu hii ni petrol. Hii pia ni petrol, as you can see this is very nice. So if you want to see a review of Mazda Atenza kale ka sedan kama hii ya 2018, nimefanya review, it is in my channel. So just go through it. Utakaona pale this one is locked. Sawa sawa. So this segment ni ya Mazdas. Hapa kuna Mazda CX-3, gari kingine kazuri sana. Diesel engine hii unapata na around 2.2 million, eh? So as you can see the interior, unaangalia venye ikakupoa. Sawa sawa. Yeah, hii ni CX-3 nyingine. Ziko nyingi hapa sana. Then I think this is one is hii ni Axela. Yeah, this is Axela station wagon. Mhm. Najaribu kutafuta kale ka Mazda Atenza, I think hiyo ishachukuliwa. It was an amazing unit. Hiyo kuna mtu ametembea nayo. Unaangalia tu vits hapo. Gari hapa ziko nyingi leo, zimejazwa hapa kweli kweli. Sawa sawa. So see you in the next review. Yeah, I think this is enough for today. Unaangalia Atenza kingine hapa. This is a gray one. Kulikuwa na kingine ka blue. I think that one did finish a day or two here because that was one hell of a unit. Ilikuwa gari ingine safi sana. Sawa sawa. Yeah, look at this. Chrome finishing. The interior is good. I think Mazda huwa mambo yao interior huwa wameitengeneza vizuri. So hizi gari huwa ziko very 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 imposing. Ni gari ukitembea nayo they feel yeah, you are really driving a good sedan. Sawa sawa. Hapa kuna paso. Gari kama hizi Atenza unapata na around 2.3 million Kenya shillings. Kama ile yenye ilienda ilikuwa 2.5 because it was 2018 model. Hapo kuna E-Square, kuna Probox. E-Square unapata na 2.6, Probox unapata na 1.15. Sawa sawa. Let me just go all this way. E-Flare unapata na 900, Demi unapata na 1.25. Golf TFSI unapata na 1.7 million. Aqua unapata na 1.3 million. This one here. CX-3 tumesema unapata na 2.3 million. Sawa sawa, 2.2, 2.3. Now, remember kwa hii CX-3 unapata ikiwa na leather interior. As you can see, angalia pia hii iko na leather. Alafu hapo kuna Alcantara finish. So it's always value for money kujia hizi nitoaje. CX-3 iko somewhere between Demio na CX-5. Utaki gari kubwa na utaki gari ndogo, so this is what you can go for. Ni gari ingine safi sana. We have some more Proboxes over here. Unaangalia kuna Probox hapa, kuna Aqua. Then kuna Subaru Impreza ingine hapa. I think this is either 2017 or 2018 unit, as you can see from the headlights. Kuna a number of differences. Yeah, hii kidogo imefungwa. Yep, kuna Regius S, hii ni Toyota Hiace 7L.
ni gari kubwa. Kuna NV200 Vanette, ni gari safi sana. Kuna gari zimechoto choto huko, lakini huko hatutaguzia, acha tuachane na wao, wapambane na hali. Kuna Hino, basi ya Hino. Acha tuangalie basi ya Hino inakaaje. Folded seats over there. Angalia viti hazijakuwa installed kwingine, but huko kwingine seats ziko. Sawa sawa. So Hino bus ndio hii hapa, kama mnataka design ya Costa. Kuna bezel pale, uko na Nissan Note, uko na ini Toyota Isis. Alafu hapa pia kuna BMW 320i. Hii unapata na popo sana. Unapata na 2.5 million eh. Yeah, 2.5 unajipatia gari nyingine safi ya skinzi. Angalia venye kakupoa, kuna leather, this brown leather bana, this this is amazing. Angalia huko venye nakaa poa. I love the interior of this car. Angalia venye kuna brown leather, inakaa fit sana. Steering wheel pia nayo kakupoa. Center console iko na a lot of stuff. As you can see, angalia center console penye kakupoa. Very well designed. Mm-hmm. So, yeah, that's how you know that you're driving a BMW. Angalia hapo venye imedesigniwa tu vizuri. Yeah, no copying other designs. Kila mtu ana jamaa anakujenga na their own designs. So these are 320i luxury. So these are nice unit. Tunaangalia headlights venye ziko poa. The headlights are quite nice. So I'll say they're doing a good thing. Design yake iko fiti fiti sana. Sawa sawa. Yeah, so from this side you can see look at these door design, angalia venye kana kaa poa. So this is an awesome unit. Sawa sawa. Yeah. So I'll do a review also and see what it is. Angalia venye kakupoa. Very very nice. Hawa jamaa wamejituma vizuri sana. Yeah, so this is a BMW 320D. So this is the diesel engine. It's not a petrol one. Sawa sawa. Yeah, let us continue tumalizie. Hapo kuna one series X1. Yeah, hii ni 320i I think. Let us see luxury version. Luxury ni kama ni diesel pia. Let me see. Mhm. 5 series 523i. Sawa sawa. Yeah, so we'll finish the video for today here. If you want to see individual reviews of these cars, kindly go through my channel, utazikuta hapo. Gari zingine safi sana. So see you in the next one. Thank you for watching Wadeki Auto Trading.